kwa kuhangaika sana. Na tuko tunasumbua sana na matumbo. Kwa siku tunashukuru Mungu tumepata maji masafi. Wake zetu walikuwa natuacha wanaamka saa 10 za usiku wanaendea maji usawa kilomita 1.5. Lakini kwa sasa huduma imekaribia, hakuna shida yoyote. Na pembezoni mwangu mnaoona ni wananchi wa Nyantale walionufaika na mradi wa mtandao wa maji unaosambazwa kila kona. Ukiwaona nyuso na furaha unayoiona nyuma, mwandishi wa habari, ni sherehe iliyomo mioyoni. Haijasukumwa, haijachinikizwa, ni watu wanaona matunda ya serikali yao. Tumepata raha kweli. Tulikuwa tunasumbuka kwenda ziwani. Sasa kama kuchosa ziwani, ungekuja hapo saa ngapi kuangalia hata mchezo huu? Katika kipindi cha miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni wiki ya maji ya Tanzania yenye kauli mbiu isemayo kuongeza kasi ya mabadiliko katika sekta maji kwa maendeleo endelevu ya uchumi, BUWASA imeendelea kutoa elimu kwa wananchi kujitokeza kujiunga na huduma maji safi na salama ili kuboresha afya zetu na kufanikisha kuliletea taifa maendeleo endelevu ya uchumi. Hapa mwezi wa 9 mwanzoni. Na kama ni mwezi wa 9 mwanzoni, ina maana nilipofika hapa nilikuta kuna hilo andiko la misisi Zanzibar. Nimefanya tu ufuatiliaji na nimewezeshwa. Mamlaka sasa imetekeleza tangu mwezi wa Novemba katikati mpaka hivi leo umeona tumekamilisha mradi wa misisi Zanzibar na tayari wananchi tumewaalika kuja kuunganisha. Hii kwetu ni kitu kikubwa. Mradi ilikuwa zamani unachukua muda mrefu sana na hata wananchi wameshangaa kwamba tumetekeleza kwa muda mfupi. Lakini ni mradi gani basi unaoweza kutekelezwa pasipo kuwezeshwa kifedha? Hapana. Kwa hivyo tumepokea pesa kutoka serikalini kupitia Wizara ya Maji, nami natumia pia nafasi hii tena kuendelea kumshukuru Wizara ya Maji na viongozi wote, katibu mkuu na watendaji wote, wakurugenzi na wasaidizi wote, kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Bunda sasa hivi ni kicheo. Yaani hivi tunapoongea kilio cha maji machafu hakuna tena, kupitia chujio hilo. Mradi wa chujio umekamilika na unafanya kazi vizuri. Kwa majina naitwa Leonard Charles, ni mwendesha mitambo pamoja na umeme. Hapa tulipo kitaalamu tunapaita water sump, ni sehemu ambayo maji yanafika hapa kwa gravity kutoka kwenye chanzo chetu cha maji kule kwenye ziwa. Kwa hiyo maji yanapofika hapa, yanakuja hapa, yakishafika hapa kabla ya kufika kuanza treatment, yanafikia hapa. Yakishafika hapa yanakutana na pampu ambazo tumefunga, tuna pampu tatu aina ya submersible pampu zenye ukubwa wa cubic mita 255 kwa lisali moja. Pampu zetu zinafanya kazi pampu mbili kwa wakati mmoja na zinazalisha maji ya kutosha. Hichi kilichopo mbele yangu kitaalamu tunaita chain crane. Hii crane inatusaidia wakati wa kutoa pampu kuhamisha na kusogeza kitu chochote kile ambacho ni kizito kilichopo ndani ya sampu, na inaweza kumove kwenda mbele, kurudi nyuma pamoja na kushuka chini. Kwa kuendelea, eneo hili ndilo eneo la kwanza kuanza kuchuja na kusafisha maji. Kitaalamu hapa tunafanya pre-sedimentation. Kama alivyoelezea mtaalamu, maji kutoka ziwani yanakuja kwa njia ya mserereko. Kwa mfano, yale maji yamekuja na mchanga, yale maji yamekuja na chembe chembe kama kokoto. Ndani ya tanki hili linatusaidia kuacha chini mchanga, kokoto, kwa sababu zenyewe ni nzito kuliko maji. Maji safi ndio yanachukuliwa na pampu kupelekwa kule juu. Kwa kitaalamu, pre-sedimentation ndio inafanyika hapa. Hii ni bomba water tap, inatusaidia kuchukua maji kwa kitaalam low water. Kwa lugha rahisi au lugha ya kawaida, ni maji ambayo yametoka ziwani. Kwa nini tunachukua maji yaliyotoka ziwani na kwa sababu gani yakafanye nini? Haya maji tunayachukua ili tuyapeleke maabara kwenda kuyapima, tujue yako na sifa zipi, yana joto, yana pH, yana turbidity kiasi gani, ili wakati tunafanya matibabu tujue tunatibu maji yenye hali gani. Kama nilivyoelezea huko chini, baada ya pre-sedimentation kufanyika kwenye water sample, hapa ndilo eneo la kwanza la kutibu maji kwa njia ya kemikali, yani chemical water treatment. Hapa ndipo tunaanza kutibu maji yetu yaliyotoka ziwani kwa kutumia dawa za aina tatu. Kitaalamu eneo hili linaitwa flocculation, no, coagulation unit.
Coagulation kwa lugha rahisi ni kwamba ni sehemu ya kuchanganya maji yasiyo na dawa, tuchanganye pamoja na dawa. Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona mkono wako wa kushoto mbele hapa tuko na pipe tatu. Tuko na bomba tatu ambazo zimetoka kwenye chumba chetu cha madawa, zinasafirisha dawa kutoka chumba hicho mpaka hapa ili kuhakikisha kila tone la maji linalotoka ziwani linapokelewa na dawa. Ndugu mwandishi wa habari, baada ya maji kusafiri kutoka ziwani kufika coagulation unit, sehemu tuliyopo inaitwa flocculation unit. Hizi kuta kazi yake ni kuendelea kuchanganya maji pamoja na dawa. Kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, ni kuta za upana tofauti tofauti. Kazi maalum ya kufanya upana usilingane sehemu zote ni kwamba baada ya maji kukutana na dawa tunayapitisha kwenye kuta nyembamba ili aweze kuchanganyika haraka haraka na dawa na aweze kusafiri kwa haraka. Kuta zilizo mkono wa kulia mbele kule ni kuta ambazo ni pana. Zinasaidia maji yasafiri kwa mwendokasi mdogo ili yaweze kuacha uchafu chini, maji safi yapite juu. Tayari maji yamesafiri kutoka unit ya kwanza ya chemical treatment, unit ya pili, sasa tunafika unit ya tatu, kwa kitaalamu inaitwa sedimentation unit au clarification unit. Kazi ya unit hii ndugu mwandishi wa habari ni kutenganisha tope pamoja na maji kwa njia ya gravity. Yanafanyaje? Hapa tunatumia hizi tanki mbili, kwa kitaalamu zinaitwa hopper sedimentation tanks. Tanki hizi ndugu mwandishi wa habari zimetengenezwa kama kinu. Maji kwenye tanki hizi yanaingilia chini alafu yanapanda juu. Manake kama maji yameingia na matope ndugu mwandishi wa habari, wakati maji yanapanda juu ya hizi sedimentation tanks, yatapanda maji yakiwa masafi, lakini tope kwa sababu ni zito limeshikiliwa na dawa litabaki chini ndugu mwandishi wa habari. Ndugu mwandishi wa habari, hiki ndicho chumba kinachotumika kutunza, kuchanganya pamoja na kusukuma dawa kwenye maji. Kwa kitaalamu kinaitwa chemical brooding. Ndugu mwandishi wa habari, mbele yako haya ni matenki yenye ukubwa tofauti tofauti kwa ajili ya kuchanganya dawa za aina tofauti tofauti. Mwandishi wa habari, pia tuko na pumps ambazo kazi yake ni kusukuma dawa kutoka kwenye chumba hiki kupeleka kule juu kwenye coagulation unit. Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona tanki letu hili liko na gauge au level. Hii inatusaidia kujua ni dawa kiasi gani imebaki kwenye tanki letu. Kwa sababu matenki yako mawili, tukiona hii imekaribia kuisha, tunaandaa tanki lingine kwa ajili ya kuchanganya dawa. Hizi kazi yake kubwa sana zinatusaidia pale pale kwenye swala la kusafisha filter. Kwa nini kusafisha filter? Tukiwa tunasafisha filter kama nilivyotangulia kuambia kule juu, ili tusafishe filter zetu tunahitaji maji pamoja na upepo. Maji tunakuwa tumeshapata ambayo ni safi na salama yanayotoka kwenye backwash tank kule. Upepo tunaupata wapi? Upepo tunapata kutoka kwenye hizi blower machine ambazo zinatusaidia kupeleka upepo, kupuliza zile filter ili tuweze kutoa ule uchafu. Na hizi zenyewe zinafanya kazi automatic pamoja na manyo. Na manyo sio kwamba tutakuja kuwasha huku chini, hapana. Tunawasha kule kule juu ya gorofa. Ili tuweze kumhudumia mwananchi wetu tunahitaji maji ambayo ni maji masafi, salama pamoja na kutosheleza. Ili yawe safi na salama lazima tutumie mashine kama hii hapa ili kuweza kusafisha filter zetu. Mtambuu hapa hivi unaita capacitor bank kwa factor connection. Kwa hiyo hapa tunachuja umeme unapokuwa sio mzuri, unachuja kutumia mitambuu hapa. Hizi capacitor zinaweza kuhifadhi umeme. Endapo umeme utakuwa umepungua zinaweza kaongeza na fidia. Kwa hiyo kwa sababu umeme kupungua low voltage kwa kweli sasa hivi inakuwa ni historia kwa ndani yetu wa Bunda. Sio kama zamani tulikuwa na mtambo, umeme ukipungua atupeleke maji Bunda kwa sababu umeme ulikuwa ni mdogo. Kwa sasa hivi kweli tatizo limekwisha. Tunashukuru serikali yetu kujali watu wa Bunda. Kwa hiyo tunasema ni asante kwa kutujali sisi wana Bunda. Haya ni maji ambayo nimeyatoa ziwani kwa kitaalamu low water. Ni maji ambayo bado hayajatibiwa. Na kwa uhalisia sijui ni atibu na dawa kiasi gani. Mtambo huu utanisaidia kuniambia mtaalamu ya tibu na dawa kiasi gani. Steps au hatua ni kama zifuatazo. Haya maji yake yote au kwa jina la kitaalamu beakers nitayaweka hapa kwenye machine yako 6 1 2 3 4 5 6. Hili jagi ya kwanza sitaweka dawa yoyote. Kwa kitaalamu tunaita pilot, yani huu ndio mwongozo wangu. Maji machafu ni haya, unaenda kuyatibu kutoa kwenye hii hali, yamefika hapa, yamefika hapa, yamefika hapa, yamefika hapa. Ili nikija kufanya comparison au ulinganifu, maji yaliyotoka hapa, ni dawa kiasi gani imefanya kazi at the best kuliko wenzake. Kwa nitafanya trials mara 5.
Nachokifanya, nataka ni seti dawa tofauti tofauti. Hii ni purete kwa ajili ya kudondosha dawa ndani ya maji. Kila bika moja nitaweka dawa tofauti tofauti. Baadaye nitakuja kufanya ulinganifu kama nilivyosema. Kwenye pilot sitaweka dawa. Asante. Hii ndio dawa. Siwezi kuweka dawa kwa kutumia kikeni kwa sababu haina vipimo, nitashindwa kupima. Lazima nitumie vifaa vya kitaalamu kama hivi ni scales ili niweze kujua. Nadondosha 0.1 miligram kwenye bika ya kwanza, nadondosha 0.1.2 kwenye dozi ya pili, hapa ni 0.3, hapa ni 0.4, hapa ni 0.5. Baada ya hapo, nafanya majaribio kwa dawa zenye kiwango tofauti tofauti. Hapa nimeweka 0.1, 0.2 mpaka 0.5. Hapa sijaweka ili baadaye nisaidie mimi. Nimetoa hapa, nimetibu kufikia hapa. Asante. Na set program ili kifaa kiweze kufanya kama inavyotakiwa. Ndugu mwandishi wa habari, nataka nikiruhusu kifaa kifanye kazi. Hatua ya kwanza, chenyewe kitamimina hii dawa kwa pamoja kwenye hizi bikazi zetu. Kwa sababu ningesema nimimine mimi, kwa sababu na rekodi muda, muda nadondosha dawa hapa ni muda tofauti nataka udondosha dawa hapa. Inamaanisha haya maji yametibiwa kwa muda tofauti tofauti, lakini kwa sababu haya maji yanatibiwa kwa nukta sekunde moja yanapofika kwa pamoja kwenye trucle, kwenye coagulation unit, yanaanza kutibiwa yote immediately. Ndio maana hii dawa inadondoka yote kwa wakati mmoja. Asante. Hapa tayari kifaa kinazungusha, hizi zinaitwa pedos, zinachanganya dawa pamoja na maji kutoka ziwani. Hizi pedos kazi yake ni kama zilivyo nilielezea kule juu, buffer walls. Uliona kule maji yanaenda yanajichanganya. Sasa hapa na kiwandani tuko tunatibu maji taka au tuko tunatengeneza vinywaji, hatuna jengo kubwa la kufanya kutengeneza zile flocculation. Huwa tunatumia tank kama hizi na pedos ndani yake. Kwa kazi ni ile ile kufanya chemical mixing. Kwa hapa tunafanya chemical mixing, tunachanganya dawa pamoja na maji. Kwa muda ule ambao maji yanazunguka kwenye flocculation unit, ndio muda ule ule maji yatazunguka yakiwa humu ndani. Baada ya hapo tunatarajia kadiri dawa inavyozidi kufanya kazi ndani ya machupa haya, tope lianze kukamatwa na ile dawa kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari. Lakini chujio ni kitu kimoja, lakini mwananchi anapataje maji? Ndio hivi tumeanza usambazaji maji. Tunavyo vibali vya utekelezaji ikiwemo eneo la Manyamanyama, mradi mkubwa ambao unakwenda kuchukua zaidi ya bilioni moja. Lakini tunao Kunzugu, Balili Kunzugu, ambayo inakwenda pia kuchukua milioni zaidi ya 700. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni kiasi gani tumeenda haraka haraka. Hii yote sasa kwa sababu tuko katika awamu ya sita na miaka miwili sasa ya Mama Samia. Umeona anawatendea haki wananchi wa Bunda ambao wamekuwa na kilio cha muda mrefu sana cha maji, maji machafu, lakini na mpaka sasa yanaingiza hisia nyingine kwamba labda serikali yao sivili kuwaje, lakini sasa wao wenyewe kabisa wanakuambia sasa wana furaha sana na wanaweza kushuhudia kuna mabadiliko makubwa sana yakiwemo majengo hata ya ofisi, area ya watendaji imebadilika kabisa. Wewe mwenyewe unaweza kujionea hata kwa kupita tu, maana mwenye macho haambiwi tazama. Katika wiki ya maji, kwanza ni kuhakikisha wananchi tunawahakikishia huduma ya maji, kuhakikisha wananchi wote wanapata maji kwa wakati na wanapata maji ya kutosha. Lakini pia tunazidi kuwapa elimu wananchi wetu, kuwahamasisha kujiandikisha kwa ajili ya maunganisho mapya ya maji kwa sababu gharama ni nafuu na kwa sasa maji yetu ni masafi sana. Kwa wananchi wa Bunda katika hii wiki ya maji,
tutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika ndani ya maji. Kwanza nafikiri tutakuwa na uzinduzi wa maji. Kuna sehemu ambapo serikali imeshukuru Mama Samia Suluhu Hassan imetupa fedha, tumewekeza, tunaenda kuzindua ndani ya wiki ya maji. Kupitia Mama Samia, mfano Bunda ameweza kutusaidia sana katika uongozi. Mfano ameweza kuzindua mradi wa Nyabeu, alikuja hapa Bunda mwaka jana akazindua mradi wa Nyabeu pale. Ni chukio kubwa, Bunda katika historia ya maji hajawahi kuwa na mradi huo. Ni mradi mkubwa sana ambao unahakikisha wananchi wote wa Bunda mjini wanapata maji safi na salama, na pia kupitia hilo tumeweza kupata fedha za kuextend mitandao mbalimbali. Mamlaka ya maji Bunda, unaona kwa ukubwa wake sasa hivi inakuwa kwa spidi, ni kupitia uwekezaji wa mama, sababu anatuangalia mamlaka pia kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Sema kwanza tumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari kwa jitihada kubwa anazofanyia, ametupa pesa nyingi kupitia waziri wake mheshimiwa Neema, pesa zaidi ya bilioni 10 zimelala pale Nyabeu, lakini bado amesema lazima tumtume mama ndo kichwani tukapewa tena na mwingine. Sisi Zanzibar, hizi zote ni jitihada za mama Samia Suluhu Hassan ambazo tunamshukuru kwa kweli, na wananchi wanafurahia na wanashukuru pia kwa jitihada hizi anazofanya. Wito wangu kwa wananchi na wakazi wa Bunda, tunawashauri waweze kulipa bili za maji kwa wakati. Watumishi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bunda wamejipanga katika kuhakikisha huduma bora inaendelea kutolewa kwa wananchi ili kutimiza azma ya serikali ya kumtua mama ndoo kichwani. Mjini hadi vijijini, maji yatiririka.